Habari, kwa majina naitwa Janet Mwakatika, natokea Air Tanzania idara ya biashara, kitengo cha mizigo, yani cargo. Niko hapa leo kuwapa maelekezo ya ofisi zetu zinapatikana. Ofisi zetu za cargo zinapatikana geti namba 6, Cargo Depika Terminal 1. Karibuni sana kusafirisha nasi popote duniani. Kwa mawasiliano, tunapatikana kwa nambari 0736 787 721. It's our business to move your business.